So nataka kukufunza jinsi utapata results yako ya KCSE 2024. Mwanzo kwa laptop ama simu unaingia kwa Chrome, this is Chrome, ama unaweza tumia Mozilla, ama unaweza tumia any browser. So unafinya hiyo browser, ukishafinya hapo unakuja kwa mahali search. Ukifika kwa search, unaweza andika hata hapa chini, uandike education.go.ke. Ukishafinya hivyo weka search. Kwa simu unaweza enter, kwa laptop una enter, ama kwa simu venye unaweza fanya. Kisha itakuletea, utafika hapa upate hapa kuna Kenya Education Management Information System. Hiyo ni kwa laptop, hata kwa simu itaonekana the same. Kwa hivyo kuna hapa kuna 2024 form 1 selection. Sio hiyo tunataka, kitu tunataka ni 2023 KCSE results. This is what we want. Kwa hivyo unafinya hapa. Ukifinya hapo itakudirect mahali utapata results. Saa hii haitafungua kwa sababu exam bado haijatangazwa. Kwa hivyo ukishafinya open, itakupeleka site mahali ambapo utapata nini? Utapata mahali unafaa kuweka details hizi. Ya kwanza tuko hapa. Sasa ukishafinya ile open, so inakupeleka mahali utaweka enter your 11 digit KCSE index number. Sawa. That's what you will do. And then kwa mfano itakuwa this number index. Usiweke ile random number. Some people will put random number. Ni index number, the school index number, alafu unamalizia na zile zako tatu. Kama ni 052, 001, 00, 0100, 200 hivyo. And then the next thing ni type your middle name or the first name in the name. Kuna field hapo ikifungua utapata mahali na kuhitaji uweke name. Hapo andika jina lako moja. Lolote iwe ni ya kwanza, ya katikati ama ya mwisho. Kwa hivyo if the name for example ni David Nyechio, type David or Nyechio. Usiandike zote, do not type both names. By so doing utakuwa, and then ukifanya hivyo kuna mahali utaambiwa search, and then itakuletea results yako mara hiyo.